Jina mimi naitwa Anton Mushake Wawero na ndiye mwenyekiti wa wafanyi biashara wa pombe katika Kirinyaga hii na mwito wetu siku ya leo vile tumekusanyana hapa ni watu wote wale wanaofanya kazi ya baa katika Kirinyaga na tuna mwito moja tunataka kutoa kwa governor wetu wa Kirinyaga ya kwamba ajue sisi we are stakeholders in this county na kwa hivyo tugetaka jambo lolote afanyalo ama afikirialo kuhusu wafanyi biashara wa pombe sisi ni wafanyi biashara kama wale wengine na kwa hivyo ni lazima tuhusishwe. Ya pili tuwasema ya kwamba amekataa kutuita ili tuongee na yeye na wakati huu ametoa amri ya kusema ya kwamba ni lazima tutoe pesa tulipe miaka mitatu wakati ambao tulienda kotini na sasa wakati huu kesi yetu itatanjwa Februari 15 tungetaka asikie hayo na ajue ya kwamba yesi mkubwa kushinda hata ile serikali iko mahakama iko na dio wakati huu tunajua kwamba inafuata ile sheria tuliweka 2010 na kwa hivyo ajue ya kwamba koti tulienda kwa koti sababu alikata kutusikiza na kwa hivyo yeye si mkubwa kushinda koti na kwa hivyo tungetaka kumjulisha kwamba ajulishe legal officers wake waende katika high court ya Kirinyaga ya Kirugoya ili wajue kwamba kesi iko na hakuna surutisho ya kulipa na ajue lile lingine ya kwamba sisi sio wanafunzi katika utoaji wa funjo akisema kwamba atatuitisha pesa kwa funjo ajue sisi ni walimu wa funjo na kwa hivyo tukitaka tukae chini ili tujege Kirinyaga hatutalazimishwa na akisema ni lazima wakati watakapoenda kuchukua pesa kwa lazima tutatokea wote na tutalipia hiyo pesa kwa barabara akitaka maandamano Kirinyaga hii tutaifanya lakini akitaka mazungumzo tutakaa chini na tuzungumze ajue kwamba sisi ni wana Kirinyaga na hatubaduki na tutakaa hapa Kirinyaga na biashara lazima tufanye we are not expert of other businesses na hatutaki kuajiliwa sisi ni watu ambao wameajili watu katika Kirinyaga hii maelfu ya watu ba karibu zaidi ya 30 3000 zote tuajua kwamba kuna watu wale tumeajili na wote wanapata lishe yao na shibe kutoka kwa zile kazi tuwafanya. Kwa hivyo atupe heshima.